السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وكفى وصلى الله على سيدنا مصطفى وبعد إن شاء الله بعدكم شكر الله سبحانه وتعالى أنكم تكي خيرك بنسة أمة تمويت محمد صلى الله عليه وسلم leo tupo tena katika bustani yetu hii ya Alfajir Herbalistic Clinic, bustani ambayo kama mnavyoiona ina miti dawa mitupu, miti ambayo tunatumia kuweza kujitibu, kuondoa mashakili ya mitihani ya maradhi na mambo mengine. Kama mnavyoona kwenye bustani yetu hii kuna miti aina tofauti, ukiwemo mturki, upo mpatakuva, upo Mwalovera, ipo kivumbasi, kuna mirehani, kuna mdatu, kuna mizali ya nyuma. Hii ndo kwanza inachipua, mashallahu, mingi tu, tulimwaga mbegu ndio kwanza inachipua. Kuna vivumbasi bado ambazo ni changa, mivumbasi ndio kwanza michanga inaota kama mnavyoiona kila kona. Lakini toba leo hatuelezea miti hii yote mnayoiona. Leo tuelezea mti mmoja ambao katika muonekano wake hapa ni mti mdogo sana, lakini katika mti wenye faida kubwa sana katika tiba za maradhi ya kibiolojia na maradhi yasiyo ya kibiolojia. Mti wenyewe takuelezea ni huu hapa. Hebu njoo uvute vizuri ili waone huu mti. Usogelee kidogo ili waweze kuona vizuri huu mti. Huu mti hapa. Huu ndio mti ambao tutauelezea siku ya leo. Uangalie vizuri. Huu mti kwa jina la kitiba au kwa jina la kimazingira tunauita ni mwache dume. Unaitwa mwache dume. Au huu mti wanauita mdatu dume, lakini sisi tunapenda kuutumia kwa jina la mwache kutokana na mazingira ambayo tuko nayo katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Unajulikana kwa jina kubwa la kwamba ni mwache. Mwache dume una faida nyingi sana katika tiba. Ukiambiwa mwache dume, jua ni katika mti ambao tuliwahi kuzungumza, lakini miti yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyojalia ni viumbe vyake viko jike na dume. Manake ameviumba katika mbea mbili. Na miti hii mara nyingi jike na dume inakuwa ina tofauti kubwa katika matibabu yake, lakini baadhi ya matibabu yanalingana. Leo tutatoa baadhi ya tiba ambazo zinaweza zikatumika kwa mti huu mwache dume. Mwache dume ukiuangalia upo sawasawa na mwache jike. Bahati nzuri hapa hapa pembeni yangu mwache jike upo mbele yangu. Mwache jike ni huu hapa. Huu ndio mwache jike au mdatu jike. Ukiuangalia mti huu unapoukata, ukiukata tu unatoa utomvu mweupe. Uangalie vizuri mti huu, ukiukata unatoa utomvu mweupe. Halikadhalika unaona utomvu huu unadondoka, utomvu mweupe. Halikadhalika na mwache dume ukiukata nao unatoa utomvu mweupe. Japo mdogo, nitaambia mwenye kamera ausogelee ili uone ule utomvu mweupe unapotoka katika huu mti wa mwache dume. Nao vile vile ukiukata unatoa utomvu mweupe. Unaweza kuona utomvu mweupe unapotoka. Hii ni simila yake kwamba miti hii inafanana, lakini ni tofauti katika mazingira. Huu ni dume na huu hapa ni jike. Huu ni dume na huu hapa ni jike ambao tuko nao karibu tu. Ni jike. Huu ni jike na huu ni dume. Wote ni mtu aina moja, lakini kuna jike na dume. Kwa hivyo huu mti wa mwache upo jike na dume pia. Tunatoa baadhi ya faida za huu mti wa mwache dume. Faida yake ya kwanza, mti wa mwache dume kwa mtu ambaye amesumbuliwa na hasadi. Hasadi ile imempelekea akafanya upele katika mwili wake. O, hasadi ile imempelekea uso ukaharibika kwa kovu. Hasadi ile imempelekea mwili wake ukaharibika. Maana yake kuna maradhi ya hasadi, mtu anaweza akahusudika ikampata hasadi ile kiasi ambacho mwili wake ukaharibika. Na hili lilithibitika wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna mwanamke alipita uso wake umechafuka. Mtume akawaambia, annaha masatha shaytan fastarqi laha. Mtu huyu ameshaguswa na jicho la shaytani, basi mfanyeni ruqya. Sisi tunatumia dawa za miti katika kutibu tatizo hilo la hasadi ya mtu mwenye maradhi ya ngozi. Njoo katika mti wako huu wa mwache, chuma kiasi mti wako huu wa mwache dume, chuma kiasi. Mti huu kiuchuma, lazima uhakikishe umetoka utomvu. Kama unavyoona, hakikisha umetoka utomvu. Chuma mwache dume kiasi, rudi nao nyumbani. Mti huu utwange kwenye kinu, utwange kwenye kinu. Wakati unaotwanga, weka na chumvi ya magadi kidogo kama kisio chake, utwange pamoja. Ukimaliza kuutwanga,
utie mafuta ya nazi kidogo, mti huu uroeshe mafuta ya nazi. Ule tayari umeshatwanga, umeshaipata iko laini, roesha mafuta ya nazi. Baada ya kuroesha mafuta ya nazi, mti huu tumia kupaka kwa mtu mwenye maradhi ya ngozi ambayo ngozi yake imesibiwa ima ni tatizo la husda au uchawi. Kisha hangaika hospitali cream tofauti, bado maradhi yapo, atatumia mti huu kupaka, insha Allah kuweza Mwenyezi Mungu atapona maradhi hayo. Hiyo ni faida ya kwanza ya mwache dume. Lakini vile vile mwache dume una faida nyingine nyingi nyingi katika tiba. Faida yake ya pili mwache dume kwa mtu anayesumbuliwa na tumbo la zingizi. Mwanamke anayesumbuliwa na tumbo la zingizi kiasi ambacho kizazi chake kinakuwa kiko mbali, ana kizazi kigumu, basi mti huu atauchukua, atachanganya na karafuu. Atachukua mti wa mwache huu kiasi kingi tu cha huu mti, ataweka katika sufuria yake. Baada ya kuweka katika sufuria yake, atachukua karafuu chembe saba, ataweka pamoja, atachemsha ichemke dawa yake vizuri. Baada ya kuchemka, atatumia kikombe asubuhi na jioni, mtu mwenye tatizo la zingizi, na insha Allah kuweza Mwenyezi Mungu itamsaidia, atapona. Hizo ndio baadhi ya faida za mti huu wa mwache dume. Lakini vile vile kuna faida nyingine ya mti huu wa mwache dume kwa mtu mtoto ambaye anaweweseka sana usingizini. Mtoto anayehangaika usingizini, anaweweseka, mtoto kila kitu unachomfanya analia mtoto, basi njoo vile vile katika mti huu wa mwache dume, chuma kwa nia, manuizi na kwa sadaka. Baada ya kuchuma mti huu, rudi na unyumbani. Baada ya kurudi na unyumbani kwa mtoto anayeweweseka sana usingizini, uache mti huu uwe mkavu. Usiwanike juani, uache ndani mpaka unyauke wenyewe. Baada ya kunyauka wenyewe, usage uwe unga. Unga wake uchanganye na mafuta ya nazi, utakuwa unampaka mtoto ambaye ana tatizo la kuweweseka usingizini, kulia sana, kuhangaika. Hiyo ni faida ya tatu ya mti wa mwache dume. Lakini vile vile mti wa mwache dume unaweza ukatibu maradhi ya pumu. Mtu mwenye tatizo la pumu, pumu sugu, ambaye ukishahangaika sehemu nyingi kutafuta dawa amekosa, na pumu yake imeshakuwa sugu mtu huyu, vipi atatumia mwache dume kujitibu? Njoo mpaka katika mti wa mwache dume, uchume, ukifika nyumbani usafishe. Baada ya kuusafisha, utwange mti huu pamoja na tangawizi mbichi. Utwange mti wa mwache dume na tangawizi mbichi. Baada ya kuutwanga ukishakuwa laini, tia kwenye maji ufikiche. Tia kwenye maji, ufikiche kwenye maji sawa sawa na nazi ile ushaikuna, unafikicha na maji. Na hutia kwenye maji ufikiche sana. Baada ya kuufikicha, uchuje, kamua maji yake. Mtoto mdogo mpe vijiko vitatu asubuhi, vitatu mchana, vitatu jioni. Mtu mzima atumie kikombe cha kahawa asubuhi, kikombe cha kahawa mchana, kikombe cha kahawa jioni. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itamsaidia kuweza kuondosha tatizo lile la pumu sugu ambayo inamsumbua. Hizi pia ni baadhi ya faida ninazokueleza za mti huu wa mwache dume. Lakini nakukumbusha pia moja kwa moja kwamba tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tulikuwa tukikusanya sadaka zetu za misahafu. Jana tumeweza kukabidhi misahafu ile 2000 tuliyopata mwanzo, na tunataka tukaanze rasmi ni kuisambaza. Tunawakumbusha kwamba kuna kisiwa cha Pemba nao tunahitaji vile vile kuwapelekea mashaf hizi. Kwa hivyo bado tunaendelea kupokea sadaka zenu za misahafu kadri mtakavyoweza. Una msahafu mmoja, miwili, 100, 200, 500, basi njoo uchangie, insha Allah Mwenyezi Mungu atakulipa. Lakini nawakumbusha na jambo jingine la pili kabla sijaendelea na faida za mwache dume, kwamba leo tuko mwezi 21 Ramadhan, tukumbuke kwamba kuna kitu kinaitwa zakatul fitri. Zakatul fitri inamtoharisha mfungaji minal laghawi warrafathi, kutokana na maneno mabaya mabaya, vile vile na dhambi ndogo ndogo alizozifanya katika kipindi hicho cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na ili saumu yako itimie, basi zakatul fitri ni jambo moja muhimu sana kulitoa. Nani anastahili kutoa zakatul fitri? Tutakuja kuelezea inshallah katika vipindi vya mbele, lakini tunawaambia kwamba hili ni jambo kubwa. Unahitaji kuanza kutoa. Uko mbali, unahisi sehemu uliokuepo utakosa mtu wa kumpelekea, basi tunakukaribisha alfajir, utaleta zakatul fitri yako, itaweza kuwafikia walengwa huku katika visiwa vya Zanzibar inshallah. Tuendelee na faida moja kwa moja za mti huu wa mwache dume. Mwache dume kwa mtu ambaye usiku akilala anahisi ndani ya tumbo lake kuna kitu, akilala huku kinalala huku,
akiulala upande huu kuku unalala huku. Manake hii ni sihri tunayita ni matoamu sihriya. Vyakula vya kichawi ambavyo mtu analishwa usiku anapokuwa kalala. Ukijiona na tatizo hilo, njoo moja kwa moja katika mti huu wa mwache dume. Na ukifika weka nia, muombe Mwenyezi Mungu. Halafu ukifika sema ewe mti weye, wanakuita mwache. Lakini wewe sio mwache, wewe ni muacha maradhi. Nataka uyaache maradhi yangu yote yanonisumbua, yani yaache, yani toke, yani ondoke kabisa. Ukifika chuma mti wako huu, ukesha uchuma mti wako huu, rudi na unyumbani hali ya kuwa umeufunga vizuri, haupati hewa. Maana yake unaweza uko uchuma ukautia kwenye mfuko karibu na unyumbani. Ukifika nyumbani kachukue dawa inaitwa haltiti ile ya manjano. Baada ya kuchukua haltiti, chukua chumvi ya mawe vidonge vitatu, chukua na ubani vidonge vitatu, chemsha pamoja na huu mti. Baada ya kuchemsha dawa yako isomee aya za kubatilisha uchawi. Baada ya kusomea aya za kubatilisha uchawi, tumia kunywa kikombe asubuhi na jioni, na nyingine jipake mwilini. Inshallah kuweza Mwenyezi Mungu kile kitu kinaweza kikakuondoka moja kwa moja, na ile tabia ya kulishwa vitu usingizini itakuondoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo ndio baadhi ya faida za mti huu wa mwache dume, na inshallah katika vipindi vinavyokuja tutaelezeana faida za miti mingine tofauti ambayo inapatikanwa katika hadika yetu hii kama mnavyoiona. Labda niwaeleze tena tu katika hadika yetu hii tunapata mti gani na mti gani, ili ujue kwamba tuna hadika iliyokuwa kubwa ambayo tunapata miti tofauti yenye tiba kama mnavyoiona. Huu mti unauona hapa, huu mti unaitwa kivumbasi, wao wanauita mrehani wa Arabuni, au tunauita, au wengine wanauita mturki, kama unavyoona huu mti huko. Wengine wanauita mturki, wengine wanauita kivumbasi wa Arabuni. Lakini vile vile huu hapa, huu ni mpatakuva. Huu ni mpatakuva ambao tayari tumesha uelezea katika vipindi vilivyopita. Lakini vile vile pale niko na mti ule pale kama unavyoona, ule ni aloe vera. Niko na mti pale kama unavyoona, ule ni aloe vera. Ni mashallahu umekuwa nao vizuri aloe vera. Lakini nikija hapa pembeni yangu kuna mti huu kivumbasi, unauona mashallahu umekuja vizuri tu kivumbasi. Lakini vile vile niko na mgaragaro wa paka, tayari tumeshauelezea vizuri sana mti wa mgaragaro wa paka na faida zake tumeshauelezea. Lakini vile vile nikija kuna mdatu au mwachejike, tumeshauelezea mashallahu walillahi alhamdu. Vile vile ukiangalia hapa kuna mzalia nyuma, kishungu, hizi mbegu zake zilikuwa pamoja ndio maana umeota kishungu, mashallahu walillahi alhamdu, tumeshauelezea. Pana miti mingi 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 sana katika hadika yetu hii ya miti dawa. Vile vile ukiangalia hapa tuna mrehani, shajaratul raihan. Mashallahu mrehani huu ndio kwanza unatoa maua, zidondoke mbegu tuweze kupata miche ya mrehani kama hii unavyoiona tayari. Imeshatoa maua mrehani, tuweze kupata miche ya mrehani kama hii unavyoiona mashallahu. Lakini vile vile hapa unavyoona tuna mti wetu huu hapa wa mkuu wa usiku, au tunauita mwingajini. Japo unajua hapa karibu yetu tuna mashallahu rafiki yetu fundi seremala pale, kila akichonga mbao mavumbi yanaingia hapa, hatusafishi miti yetu ka uchafu wa rafiki yetu sana. Lakini mti wetu kesha uchafua. Huu ndio mti wa mkuu wa usiku, huu ndio mti wa mkuu wa usiku. Kuna watu walikuwa kiniuliza maswali mingi sana, shekhe, mti wa mkuu wa usiku ndio upi? Ndio huu hapa unauona, mti huu ndio unaitwa mkuu wa usiku, au wanauita mwingajini. Lakini vile vile tuna mtule. Mtule mashallahu umetandawa sana nao katika hadika yetu hii ya bustani. Kuna miti mingi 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 sana ambayo hatuwezi kuielezea yote kwa wakati mmoja, lakini ukiendelea kufuatilia vipindi vya Dashif TV, inshallah miti hii yote unayoiona katika hadika yetu hii utapata faida zake, vipi inatumika katika masala mazima ya tiba. Ninachokutaka like, subscribe, alafu share kwa mwenzako naye apate hii sadakatul jari ninayoitoa ya tiba ya ilmu ya miti. Inshallah Mwenyezi Mungu atakulipa kila utakayemtumia akapata faida ya hii miti, Mwenyezi Mungu atakupa fungu lako na wewe inshallah. Nawaambia karibuni sana Al-Fajr Herbalist Clinic, utibiwe kwa kutumia miti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Life Online TV, Nuru Njema.